വരുന്ന മറ്റൊരു ലേഖ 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 na sasa huyu mwalimu anakuja saa ngapi? Ama ni ile tu nikateze bol. Acha tu ngoje. Choranga ndege yangu. Ah, ndio mambo ya shule huko. Okay, habari kijana? Si jambo mwalimu. Sasa mimi ni mwalimu wako wa tusheni. Mimi ni mwalimu wako wa nini? Home tusheni. Nimeambiwa nikupe ile home tusheni. Wazazi wako wanaona ni kama ushiki kitu wewe. Shule unaenda, school fees unakula ama sijui unafanya nini. Anyway, hiyo si muhimu. Muhimu kwa sasa ni nimeambiwa uko na shida katika Kiswahili. Na nitakufunza vitu kadhaa kadha leo. Vitu mbili tutasoma leo. Leo kitu ya kwanza tutasoma ni methali. Inaitwa nini? Methali. Methali ni nini? Methali ni. Sawa. Sawa mwalimu. Ukikuuliza methali ni nini unamwambia methali ni methali. Kitu ya kwanza ni hebu malizia methali ifuatayo. Kamilisha methali ifuatayo. Nyumba yangu haina mlango. Aha. Nyumba yako haina mlango. Ita fundi. Ati nini? Si umesema nyumba haina mlango, ita fundi. Wacha ujinga wewe mtoto. Ndiyo, sasa ni nini? Utuwaja haya mambo ya methali kwa sababu naona ni kama umekuwa mdundu ingawaje hauna shimo. Ni sawa, twende kwingine ambapo tunasema nikikuuliza swali unanijibu. Mtu ambaye amesoma sana anaitwa nani? Mtu aliyesoma sana anaitwa nani? Msomi. Vizuri, anaitwa msomi. Mtu ambaye amesoma sana anaitwa msomi. Hiyo ni vizuri sana. Na mtu ambaye amesoma sana na akona mali mengi anaitwa nani? Mtu aliyesoma na akona mali mengi anaitwa msomi mali. So ni msomali. Ati nini? Msomali. Ndio maana ndo mwashinda wazazi wako kabisa. Wacha na hata hii kazi yenye kaya. Mtu aliyekufunza, sasa mtu ako na mali mengi na amesoma anaitwa msomali.